Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu mchoyo na mwenye hana. Aslan Nation tuko shwari shwari. Aslan Nation vijana mashinani. Ruto na Ray tumbi maridadi. Endeleni kutujenga kama vikundi vya wa mama vikoshwa. Zidi tanga tanga wape boda upa. Boda boda nazo kuku kwanza zidi anza. Tuko pamoja twende wote twende mbele. Kama ni hasla tunai.